Umuthi aikari ya Karau, Jororoko, Kasuku na Nyahururu. Mauma na kanyaga kwa mukira President Uhuru wa Kenyatta na munini wake William Ruto. Atongoria Mougite matungatiire muingi kuma mwaka wa 2013 na njira ya gwaka thibitari njeru, mabarabara na riu reri njeru ya SGR na nimarenda guthii na mbere na gutungatira muingi. Kati ya uchaguzi ukifika, tutarudi na tuombe wenzetu wa Nyahururu na Laikipia kwa jumla, kwa heshima kubwa sana, mukubali mujitokeze, mutuunge mkono, tuweze kumaliza mkondo wa safari ambayo tayari tumeanza. Mutaamua kati ya timu ya Uhuru Kenyatta ya kufanya kazi na timu ile ingine ya kitandawili ya kulalamika kutoka asubuhi mpaka jioni. Nini watakuwa kiungani? President Kenyatta na munini wake mariciranirie thiku ithatu kaunti-ini cia Nyandarua, Laikipia na marikiririciranirie uria guethana na kura muthenya wa kiumia theini wa kaunti ya Nakuru. Kuna wenzetu ambao tunashindana, ambao lao kila saa mtu akifanya kitu yao ni kusema ingefanywa vile. Mare kore ya mare serikali ni mare ya kuruta werosho ndo wateu. Ateti ni hede makiriria uteti wao, uria kuringana na kamiti ya ithurwo na mihaka IEBC, uguthii na mbere nginya utuku wa tariki ithano mweri wa kanana mwaka uyu turi. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Muriuki wa Mucoki.